para la camisa y por la buena música que está en la ciudad. Mamba, diye mamba ni sa.
salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye muya, ndiye mwamba ni salama. Baba, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu tunakushukuru kwa hii safari. Imekuwa gumu, imekuwa changamoto, ninajua si mwezi moja wala mbili, lakini wewe umeleta ushindi mwenyewe. Tunakushukuru kwa maana hatuna nguvu zingine tunategemea ila wewe jemedari. Wewe ndiye ulisema ya kwamba tukifanya dhambi tutakufa, na hivyo tunashuhudia leo ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli. Baba, tunapoelekea kuona na kusafirisha huu mwili, ninaomba utie familia nguvu, achilia ukatie nguvu marafiki, achilia malaika wako ambaye ni wa amani. Baba, tunajua ya kwamba Shetani hujitukuza wakati wa mabaya na mazuri. Tunamtakasia atapata nafasi katika safari. Mipango yake tunaikataa na kuipagua kwa jina la Yesu. Baba, tumeshika mateka maroho yote huwa inajiinua msimu kama huu. Tunaitisha mkono wako wa rehema. Tunaitisha malaika wako wa ulinzi. Tunaomba ya kwamba yote yanasafiri hata kama hapo hapa Bwana. Naomba uachilie ulinzi wa mbinguni Bwana. Tukienda safari ya amani na turudi, tutakushukuru tumeomba na kuamini. Amen. Tunakushukuru kwa maana hatuna nguvu zingine tunategemea ila wewe jemedari. Wewe ndiye ulisema ya kwamba tukifanya dhambi tutakufa, na hivyo tunashuhudia leo ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli. Baba, tunapoelekea kuona na kusafirisha huu mwili, ninaomba utie familia nguvu, achilia ukatie nguvu marafiki, achilia malaika wako ambaye ni wa amani. Baba, tunajua ya kwamba Shetani hujitukuza wakati wa mabaya na mazuri. Tunamtakasia atapata nafasi katika safari. Mipango yake tunaikataa na kuipagua kwa jina la Yesu. Baba, tumeshika mateka maroho yote huwa inajiinua msimu kama huu. Tunaitisha mkono wako wa rehema. Tunaitisha malaika wako wa ulinzi. Tunaomba ya kwamba yote yanasafiri hata kama hapo hapa Bwana. Naomba uachilie ulinzi wa mbinguni Bwana. Tukienda safari ya amani na turudi, tutakushukuru tumeomba na kuamini. Amen.
kwanza then familia. Gracias.
Kila mtu ameweza kutazama mwili, kuna mmoja ameweza kuwa amefunguliwa kuona. So kwa wale tunaelekea njia ya Thika Road, tukifika pale Keno to the branch tuingie on your left side. Kutoka hapo tutaenda mahali kuna uzama mandizi kunaitwa Kaharati. Hapo ndio itakuwa stopover yetu ya kwanza. Na kama kuna mtu yeyote anaweza kuwa hana gari, anione. Kama kuna mtu wako hapo na hana gari, tunashukuruka venye unaweza fika. So turudi kwenye gari. Turudi kwenye magari zetu. So my boys, ni aje ni aje wagwan ada safi Smart guy.
give you 400. So cash balance. Like I just that one more. Yes. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.